Ndege aina ya Dash 8 hubeba abiria mashuhuri na pia wanajeshi kutoka sehemu moja hadi nyingine, zikionyesha moshi mweupe, ishara yake kwamba anga la nchi yetu Kenya liko salama. Moja ndege hizi kutufungia onyesho lao kwa pamoja, kisha kila moja kuelekea njia yake. Kwa mara ya pili, tofauti na mara ya kwanza, zinaingia kwa mwendo wa kasi, zikileta mizunguko. Tazama wanavyofanya, kila moja njia yake. Wata aina MI-171E ikizindikizwa kushoto kulia na ndege za mashambulizi aina ya Cobra ya Puma, kushoto kulia helikopta za mashambulizi aina ya Fennec. Inalipeperusha bango linalosema God bless Kenya. Mfalme wa watu, mwabudi wa watu na mabwana. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya kamati ya andalizi, Willy K. Mtumwa wa Radio Citizen na dada Masawe Japani, niwakaribisheni Wakenya wenzangu kwa sherehe hii ya 59 pamoja. Karibuni watoto, mtupatie burudani. Neno ni Madaraka, shughuli iliyotuleta hapa kwa pamoja. Makofi kwa watu wote. Wakenya wanajivunia barabara za lami.